Wamama hai. Wamama hai. Asante ni sana. Vijana. Nataka muwe kimya hapa vijana. Tafadhali vijana, nataka muwe kimya. Nataka kusema maneno muhimu. Ling ling. Ling ling. Ling. Hello. Vijana. Kwanza tuna huzuni hapa. Mmoja wetu, ndugu yetu, kipenzi chetu, ndugu Omar Mwinyi. Omar Mwinyi amepoteza bibi yake. Bibi yake Omar Mwinyi aliaga dunia juzi. Tunaomba Mola amweke moyo wake pahali pema peponi. Ndugu Omar Mwinyi, tumekuwa naye kwenye harakati ya ukombozi wa pili. Yeye alikuwa hapa Mombasa kama mwanachama kiongozi wa IPK. Wakati ile serikali ilikataa kusajili chama cha IPK, Islamic Party of Kenya. Sasa sisi kama Ford Kenya wakati ile tukafanya shirika na chama cha IPK. Ndio sababu Omar Mwinyi akawa ndio candidate wetu wakati huo hapa Mvita. Upande ile ya Kisauni tukawa na Professor Rashid Mzee. Na upande ule mwingine tukawa na bwana Muhammad Mavumo huko upande ya Likoni. Sasa Omar Mwinyi ni mkereketi wa ukombozi wa taifa letu. Amesimama imara na sisi kwa muda hii yote. Lakini hakuweza kufika hapa siku ya leo kwa sababu ya hiyo msiba amepata. Lakini isitoshe, tulipata habari kule kule Changamwe juzi, walienda kubomoa manyumba huko. Manyumba amejibomoa leo pale. Nyumba wa National Housing Corporation wanasema wanabomoa manyumba ili wajenge mati affordable housing. Unajiuliza, hiyo ni unafiki? Kama hiyo sio unafiki, sio unafiki ni kitu gani? Watu tayari wako na malazi, manyumba yao inabomolewa, na imebomolewa bila wao kuonyesha wataenda kuishi wapi. Binadamu si mnyama. Binadamu ni binadamu. Kama unataka kuhamisha binadamu hapa, mpaka onyeshe yeye atakwenda kuishi wapi. Mpaka ujengee nyumba mahali ingine pale, ndio muhamishe yeye hapa, upeleke yeye pale, ndio uje ukabomoa pande hii. Lakini huwezi kubomoa manyumba ya watu bila kuonyesha watu wao wataenda wapi. Hapo kuna jamii, kuna wazee, kuna wale wakina mama wakongwe, kuna watoto wachanga ambaye hawana mali ya kwenda. Hiyo ni unyama mtupu ambayo inafanywa na serikali hii ya bwana Ruto. Tunalaani vikali ile kitendo cha unyama ambayo imefanyika kule kule. Ni sisi tumesema atupingi affordable housing policy. Maana sisi kama wana ODM na wana Azimio tulikuwa na mpango ya affordable housing policy katika manifesto yetu. Kwa kweli affordable housing inatakikana katika taifa letu. Lakini mpaka ifanywe na mpango.